Nyasaye or that other person. Kata jao machielo cha. She does that to wanadamu ni kwamba. She does that to wanadamu ni kwamba. Chandruo kwa wanadamu ni ya. Ya kwamba wakipewa uzuri, wakipewa kizuri na kibaya, wanakimbilia kibaya. Kumigi gima bere, kata gima raji, so giringo githie maraji. Naliona hayo kwa Adamu mwenyewe. Kwa mana nwaneno kwa Adamu. Mungu kampa uzima na kifo, ndaya kakimbilia kifo. Nyasaye no miengi magitote eno ringo dhio yeso. Lakini ningependa kumshukuru Bwana Yesu. Kwa heri kwa na Yesu ero kapano. Ya kwamba Biblia inasema kwamba Bwana Yesu pia alijaribiwa kwa majaribu yote. Mama wacha niliwapi Yesu note mgite mdudo. Lakini kamwe hakutenda dhambi yeye. To eno kuno timoricho. Alichagua uzima. No yero ngima. Ndio maana Biblia inasema. Emo mio mama wacho. Ya kwamba yeyote muaminio Bwana Yesu. Ninga tanga tamo yeye kwa mruothi. Ana uzima wa milele. Eni ngima mo chwere. Siku ya leo. Kawono. Tumweka mbele zako. Weke tu inyimu. Bwana nimeweka mbele yako. Sasa usike tu inyimu. Kifo na uzima. Pogi ngima. Je, utachagua ipi? Ibro yero mane. Siku ya leo sika uchaguzi. Kawono timo yero. Uchague Bwana Yesu. Yeruothi Yesu. Uwe na uzima. Ibedi kingima. Lakini ukichagua ubaya na dhambi. Toki yero gimarachi kiricho. Ni kifo iko mbele yako. Eno toe manie nyimi. Ni muhimu kumchagua Bwana Yesu. Ongi na mwani yeruothi Yesu. Ni muhimu kumchagua uzima. Ongi na mwani yero ngima. Ni muhimu kuchagua kizuri. Ongi na mwani yero kima bea. Nataka niomba kila moja tafadhali za sijongea. Aduwa mwanda lamu atangata inyalo sudo machi ya kini. Ni muhimu kuanza na Bwana Yesu. Owi jorei chaki giruothi Yesu. Ni muhimu kuanza na Mungu asubuhi. Bermoni chaki kinyasaya okinyi. Mana haujue mchana ya kubebea nini. Nikechikia nodie chiongo tingo niango. Ni muhimu kuenenda pamoja naye Bwana Yesu. Bermoni digiruothi Yesu. Ata nami neno safarini. Kata anadie uoth. Lakini naomba Bwana Yesu anetangulie. Takuwa maruothi Yesu hotelna. Ili kwamba nipifika salama salmin. Monda chopu maber. Ni muhimu hata nawe pia. Bermondo kata inbe. Chagua Bwana Yesu. Iriye ruothi Yesu. Wacho choto na jofanyi. Eki mora mora mitimo. Okoto na kukwenda. Mora mora midie. Bwana kutangulie. Ruothi mondo teli. Chochoto na jofanya. Imora mora mitimo. Bwana kuongoze. Yesai mondo teli. Wacha tuino mikono mbele za Bwana tumpoke Bwana Yesu. Wati mbede wa mala mondo waruwa kruothi Yesu. Hatuweze funga mbede hii kabla tutakupa nafasa kumpoke Bwana Yesu. Okwanya loro chokruothi.